aire, aire, hey. Wale wazazi wananitizama nyumbani, hawa ni watu wazuri. Usione wanadansa. Usione hizi madansa zetu ukafikiria. Nola, nola, salimia watu mtaani kosi yangu, Kulo DJ. Oya, oya, oya. Mimi unaweza nita Kartelo au unaweza nita kwako mbogi ni ya Kimonyos kiti lafu sako ina the area representing. Na kuna nikijidai ujue nimejikopa. Oya, big up watu wa Kayombo Tole, Matopeni, big up yourself. Big up Eastland yote mzima mzima, big up hapo hivi mbogi yangu ya Texas, Isiolo pale. Big up mbogi yote ya Umo, Dandora, wapi wapi kote kote, Ruai. Mababi, mababi, Lavington nini, Kileleshwa. Unajua sina watu najua na nao huko. Kuna haja nikudanganya najua na mtu Lavington unacheki. Lakini watu wa Lavington hizo lifi suburbs zote big up yourself bana. Yeah. Kwa kutuwatch na mbugi yote ya Mushadha kila mahali big up yourself bana. Hiyo mbugi ya Mushadha kila mahali hapo au ndio watu wangu kama yes. Uko Mushadha, Bungoma, Tala, yeah. Ukambani, Machakos. Wapi wapi kila mahali. Mahali popote uliko na wewe ni mtu ya Ushago. Yeah. Wewe tunashukuru for your support and thank you so much for watching our show. Yeah. Karibu sana. Master. Hey, watu ushago including Kamulu Joska. Big up yourself. Hey, watu wa Kamulu. Umesema Kamulu. Ah, Kamulu. Hey, Kamulu, big up yourself, bana. Kamulu ni Tala. Wasewa Kamulu. Ah, Kamulu nayo ni Machakos, bana. Ushaisikia sola huko. Hey, sola, hey, sola ya Kamulu itilavu, bana. Unaweza fua nguo 5 na uanue saa moja. Walai. Imekauka. Imekauka. Mimi nashukuru sana master kukuona leo. Nashukuru pia. Brada gani? Rada si tuko tu bado tunapambana hapa kule hapa kule tunapelekana mtara vibaya sana tunapelekana riang bana na tunaendelea tu na blessings za most high. Yes. Yeah man. Hakuna sheng mupi imetokea utufunze? Sasa mimi najua moja. Eh. Kuinama. Kuinama nayo si ni Kiswahili sanifu mufti. Yosi ni Kiswahili mufti. Kwani sheng inakuanga ni nini? Sheng ni Kiswahili umeharibu. Hapana, ni yani ni utumie kama hii yani ukiona unajua sheng ni ya kusafisha rada tu unaona. Ndio tukikuwa na mtu tuseme kaa tuko mali na wewe na unaona wewe ni fala staki ushikanishe vitu zenye tunabonga. Na tafuta venye nitaita hii kiti design yenye. Wewe hautashikanisha unacheki. Wazazi wale mko nyumbani I hope umeelewa kitu kinaendelea kwa nyumba yako. Bana. Kuna lugha watu wanaongea hapo uelewi. Ni wewe wanaongelea tu. Bana ni ya kusafisha tu rada. Bana. Ah, mimi nashukuru sana. Good to see you. Pia. Hii wiki. Nataka wa Kenya wametusupport sana. Yes. Na kitu moja wa Kenya wanashinda kutuambia ni kila siku hao wanapenda wakiona tukikuza talanta hapa. Kweli. Yeah. Na good vibes, positive vibes. Mm. So siku ya leo tuko na show deadly. Deadly deadly. Umeleta wale vijana wako wa Niko finish kumalo. Babu mheshimiwa. Yeah, babu kwa sababu. Babu kwa sababu. Yeah. Brother TV. Yeah. Wako ndani ya show siku wako, ya leo. Wako inadi. Na pia kuna kesi ya Benawa Malines nataka tu deal nayo hapa mimi na wewe. Ameweka na tu. Na akatoka. Akasafisha. Kuna mtoto amekuja hapa na mamake. Yeah. Akasema ni mtoto wa Bena na ni kama wamewatoka. So nataka kuwaleta hapa for interview. Bena wacha amuje. Yeah. Tujue mipango zake. Yeah, si unamwona hata umuoni? Eh, yeah, tu strategize. Hii show tumeshinda tukigoja Bena kutoka 5. Eh. Yeah. Unajua uko hapa. Anaogopa watu wake, lakini yeah. Kaa ni mbaya ni mbaya. Kaa ni mbaya. Wameshajua mali tuna record yanga. Wajajua mali utakosaje? Lakini ya siwari ya siwari. Lakini pia leo niko na a superstar lady. Yeah. Msichana, she is one of the most amazing actresses tuko naye Kenya. Mm. Very young, amekuwa Netflix, ako Showmax. Nimemwona kwa ile movie ya Butita inaitwa Anastoto. Anaitwa Shiko, tutakuwa na yeye hapa pia ndani ya show. Bana. Wapi makofi ya Shikore, ladies and gentlemen. Anapojiunga na sisi hapa mabibi na mabwana tumpigieni makofi mazuri Shiko anapoingia huku. Karibu sana. Allah. Sasa my dear, hautanipea hug? Unataka hug? Eh manzi. Hamtanipigia makofi? Huu ni wa salamu tu lakini. Huyu ni unasalimia. Kwa nini unasikia wivu? Allah. Bana, rada yako. Hebu kama kae hapa mdosi ndio. Kwa sababu mimi ndio senior host. Haina ngori. Acha senior host anakaa karibu na maguests. Aha. Mambo my dear? Pasa na kaje. Maji, soda, chai. Maji tafadhali. Bena. Kwani utaki kwenda?
Acha nikae tu. Shikuwa meingia utaki kwenda all of a sudden.